Tumevisit mtaa hapa. Hii mtaa yako inaitwaje? Tambia. Kwa majina naitwa Suzana. Yeah. Kwa nataka kujua hii maji ya mvua inakusaidiaje? Like iko poa ama inaharibu nguo, maybe labda kama unafua nayo ama mikono. Tueleze story kuhusu maji ya mvua. Watazamaji na wasikilizaji wanataka kujua maji ya mvua ni mbaya ama ni poa? Tueleze tafadhali waweze kuelewa, like wajue maji ya mvua kama ni poa ama si poa kulingana na vile umeona. Maji ya mvua ni poa by the way. Ndio huwa nafua nayo na inasafisha manguo. Kama una omo utafua tu. Like kama uko na omo na hauna sabuni, maji ya mvua inakusaidia juu inang'arisha nguo haraka. Flow haipararishi flow iko sawa kabisa. Kuhusu mikono kuparara, sioni yangu kama imeparara. Yangu iko poa. Inanyosha mikono. Inanyorosha mikono by the way. So mimi naweza sema maji ya mvua iko poa. Kushika tena inashika omo vizuri. Inashika omo vizuri kabisa. Si kama hizi maji zingine unapata unasoak nguo, unaweza soak nguo kutoka asubuhi hadi jioni. Hata jioni ukienda kufua unapata nguo itatoka chafu bado. So mimi na recommend maji ya mvua. Maji ya mvua iko poa. Pia tap water ninatumia, but hizo natumia tu kwa nyumba. Maji ya mvua ndio natumia sana. Nimestore zingine around. Kama kuna tank hapa iko na maji, the other tank there mbili. So mimi mvua ikinyesha nachotelea tu. Inasaidia kufua sana, ina save sabuni. That is kama sina omo ina save sabuni. Na kama sina sabuni ina save omo. So amko. Okay. Na sasa tuseme bila mvua imekaja kunyesha hivi. Kunyesha so bila kumekaa bila kunyesha. Mvua sasa inatokea. Hiyo maji sio obvious itakuwa chafu au na unakuwa na kitu chafu kwa basi. Tazamaji na sikilizaji wanajua hiyo maji baada kukikaa sana bila mvua, maji kuja ya mbele inakuwa chafu, like iko na matope. Sometimes kuna matope, sometimes yani ile chafu ya juu. So una tumia maji kama hiyo. Na kwa na mvua, hiyo mvua ya mbele inatoa maji chafu, yes, but mimi huweka kwa besheni, na maji kwa besheni, nachotelea kwa besheni na ngoja uchafu iende chini. Uchafu ikienda chini nachota hii maji ya juu na store kwa drum. Ninatumia sasa. Unaona uchafu ikienda chini maji inakuwa safi, tunaweza kunywa. Maji ya mvua iko poa by the way. Iko poa. Haimezi ombo. Nikiangalia round nimefunikia hapa. So hata hauna ile shida ya maji ikipotea, like maji kwa nayo. So tukimalizia naweza ambia tukimalizia maji ya mvua inasaidia maybe kuna manufaa yote ya maji ya mvua, na maybe kuna vile inasaidia
kushika na maji ya mvua. Is it cheap? Is it expensive? Naweza maybe watabadilisha maji. Kubadilisha maji ya seme sasa atakuwa anatumia maji ya mvua kufua style yake. So naweza kuambia tu maji ya mvua iko 100% sure. Like I pray kama una sabuni umesikia natumia about mikono, inanyosha mikono kabisa. You don't need omo maji. You don't need hata ile glycerin smoothen mikono yako like maji ya mvua. So mimi ndio tu watu maybe wanatumia hizi hard water, hizi salty water. Hebu jaribuni kufua na maji ya mvua. Maji ya mvua iko poa. Maji ya mvua iko poa. Lakini inafua inang'arisha. Inafua kabisa clean. Kama hata mvua isiponyesha, kama kuna mvua, sometimes wanashindwa kufua, inashindwa hata kufua. Hizi nguo zitang'ara kweli. Na maji hakuna hiyo maji nimezoea kutumia. So nakuanga na hard time sana kosa hiyo maji ya mvua. Sasa maji ya mvua like pote kabisa. Unakuwa na hard time. So naweza sema tu maendelea kutransport hizi maji zifikie kila mtu. Watazamaji wangu sasa mmejisikia leo. At least leo nimewavisit kwa mtu ametumia maji ya mvua kwa long. Nasikia anasema hata mikono yake inanyoka like akona soft. Mikono inanyosha, mikono don't need to use glycerin. Nenda kwa ndio kwa glycerin. Plus maji ya mvua iko available by the way. Plus it's cheap. Wow, it's cheap like this. So hata mimi naweza recommend tumtumie maji ya mvua. Pia mimi hutumia vile. Maji ya mvua ni poa. Kama vile nimesikia anasema inafua nguo haraka. Like hauhitaji kusoak nguo for many hours. Yeah.